na ina affect vijana kwa sababu mara mingi hawa watu wanapata vijana wakiwa hawana kazi, wakiwa wanakaa nyumbani, wako idle. So hizo vitu ndo inachangia mara mingi vijana kujihusisha, sababu hawa watu wenye wana recruit wana promise vitu yenye haiko. Labda wanaambiwa kuna pesa, labda wanaambiwa wakienda huko wanaweza saidia wazazi yao. Traditionally it has taken the form of religiously motivated extremism. We've had a good number of youth and youthful women who've been radicalized and who've been recruited and joined radical groups like Al-Shabaab, ISIS, you know, as foreign terrorist fighters. Watu wote katika jamii, the county government, the national government and all other stakeholders wanastahili kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba those cases are reported, they are investigated, and proper action to make sure that preventive measures are put in place